Wewe kaka akasema, "Asa jana kwa nini wakufanyia hesabu sasa? Kwa nini? Kwa nini wakutoe? Majungu tu wana Shibobo. Wamemtoa kwa majungu Shibobo. Kwa majungu duniani. Sio ndio hapo? Atakio yako anafunga. Umeona? Jana Shibobo ulikuwa umalize. Nilipomalize jana na penalty ya pili ingetoka. Kunywa kawa Shibobo, kunywa kawa Shibobo.